Mimi leo nitakuwa na machache tu. Tunajua Abu Joho na familia ya Joho imekuwa ikiandaa mikutano mbalimbali ya kuleta vurugu katika kaunti ya Mombasa. Wameona watu wamerevuka, watu wameamka, na sasa njia ya kipekee wanaotaka kuitumia ni kutumia vijana kuweza kuharibu mikutano za watu na kupiga watu ili waweze kucreate fear within the county ya kuzuia wagombea wengine kufanya kazi yao. Nataka kumwambia Abu Joho na familia ya Joho. Wa last time niliwaambia mmebisha mlango wangu nitabisha wenyu. Na leo nakuja kuwaambia nitalala ukilala na nitaamka ukiamka. Juzi mumefanya mkutano. Na mukafanya huo mkutano wa kusema muanze kuleta vurugu katika mikutano za UDA Mombasa County nzima. Na watu waliokabidhiwa nyadhifa za kuhakikisha vurugu inatendeka ni hawa ambao nitawasomea jina yao, na niko na nambari zao za simu, na leo watu wa Mombasa watajua. Wa kwanza anaitwa Dual Cisco, Watata, Kumalo, Kidhoko, Andindi, Julio, Kitoria, Arafati, Yasir Yamani, Festo, Zungu, Makelele, Atrash, Meti, Tohid, Kituba, Balak, Goro, Mudu, Kasumni, Okelo, Naman, Padrino, Arafat Abu, Salim, Elijah, Faruki, Gogo, Dodo, Hashpapi, Iko Power, Isa, Nasir, Peter, Abedi na Kelly. Miongoni mwa hawa watu walioambiwa wazue vurugu, wanne kati yao wako na bastola haramu. Yaani haijasajiliwa na serikali ya Kenya, wanatembea na bastola nne haramu. Four of the people ambao tumeweza kuwataja hapa. Nataka kumwambia Abu Joho, damu ikimwagika Mombasa, mlango wa kwanza utakaobishwa ni mlango wako na familia yenu nyinyi akina Joho. Hamuwezi kaa chini mutumie vijana wa watu vibaya na kuwapatia majukumu ya kuzua vurugu katika maeneo bunge yote sita na katika kaunti nzima kuhakikisha kwamba siasa za Kenya kwanza hazivui davu. Nataka kumwambia tunajua hiyo mpangilio umepanga, tuko macho, na sisi kwa sababu unalindwa na Elungata na Otieno, sisi tutajilinda. Hatutawakubalia kutukaribia hata kidogo. Kwa sababu munataka kumwaga damu Mombasa County, na sisi wapenda amani hatutakubali mwage damu katika county hii ya Mombasa. Tunataka watu waende wapige kura kwa amani, wachague viongozi kwa amani, na wafanye siasa kwa amani. Kwa hivyo wewe Abu Joho, mimi nasikia unaitwa Alpha and Omega. Hiyo itaisha tarehe 9 mwezi wa 8, utaitwa hiyo jina Abu Joho, hautaitwa tena mambo ya Alpha. Na wewe umejifanya sana mwanaume hii kaunti. Umetaka kutuchokoza na kuleta vita. Sisi tutakujibu kwa amani, lakini tunataka kukuambia wewe na watu hawa wako tumewataja, tunawajua, tuko na nambari zenu za simu. Mkilala ndio tutalala. Na hatutawapatia nafasi ya kupumua ya kujaribu kuharibu kaunti ya Mombasa. Ya pili, kuhusiana na usalama wa Mombasa.